Karibu tena kwenye channel yetu. Leo tunaingia katika moja ya hadithi za kuvutia na za ajabu sana kwenye Biblia, wakati ambapo Mungu alimbadilisha mfalme mkuu Nebukadneza na kumfanya awe kama mnyama. Je, umewahi kujiuliza kwa nini mfalme mwenye nguvu kama Nebukadneza angeishia kutambaa kwa miguu minne, kula majani na kuishi kama mnyama? Ni nini kilichomfanya Mungu kutoa hukumu kubwa kiasi hicho? Na inamaanisha nini kwetu leo? Hadithi hii imejaa masomo kuhusu kiburi, nguvu na ukuu wa Mungu. Na nikuambie, hutaki kabisa kukosa kuona mabadiliko makubwa yaliyotokea mwishoni. Kile kilichompata Nebukadneza bado kinafundisha masomo ya thamani leo hii, na ukweli uliomo kwenye hadithi hii unaweza kubadilisha jinsi unavyoona mafanikio, unyenyekevu na nafasi ya Mungu katika maisha yako. Nebukadneza alikuwa nani? Kabla hatujaingia moja kwa moja kwenye mabadiliko ya Nebukadneza, hebu tumtazame kwa karibu ni nani huyu mfalme na kwa nini hadithi yake ni ya maana. Mfalme Nebukadneza wa pili hakuwa mfalme wa kawaida. Alikuwa mmoja wa watawala wenye nguvu na ushawishi mkubwa katika dunia ya kale. Alitawala kuanzia mwaka wa 605 hadi 562, na wakati wa utawala wake, Babeli ilifikia kilele cha nguvu na umaarufu, ikawa moja ya falme zinazojulikana zaidi katika historia. Babeli chini ya Nebukadneza ilijulikana kwa utajiri mkubwa, jeshi lenye nguvu na ujenzi wa miundo ya kushangaza. Moja kati ya maarufu zaidi ni bustani zinazoning'inia za Babeli ambazo huchukuliwa kama moja ya maajabu saba ya dunia ya kale, ingawa wanahistoria bado wanabishana kuhusu kuwepo kwake. Nebukadneza alipanua himaya yake kwa kushinda mataifa mengi jirani, ikiwemo Yuda, taifa la watu wa Mungu. Mwaka 586 aliongoza uharibifu wa Yerusalemu, mji mtakatifu wa Wayahudi, akabomoa kuta zake, akachoma hekalu na kupeleka Waisraeli uhamishoni Babeli. Tukio hili linajulikana kama utumwa wa Babeli na lilikuwa ni utimilifu wa onyo la Mungu kwa Waisraeli kwa sababu ya kutotii kwao. 2 Wafalme mlango wa 24 mstari wa 10 hadi 16. Na 2 Wafalme mlango wa 25 mstari wa 1 hadi 21. Urithi wa Nebukadneza kama mshindi na mjenzi ulimfanya kuwa mtu mkuu sana katika historia, lakini katika Biblia, kilicho cha maana zaidi ni uhusiano wake na Mungu wa Israeli. Mikutano yake na Mungu. Nebukadneza, ingawa alikuwa mfalme wa kipagani aliyeabudu miungu mingi, alikutana mara kadhaa na Mungu wa kweli kupitia mateka wa Kiyahudi, hasa Danieli, Shadraki, Meshaki na Abednego. Kwa mara ya kwanza tunamuona akikutana na nguvu ya Mungu wakati alipoota ndoto za ajabu ambazo wachawi wake, waganga na wenye hekima wake wote hawakuweza kuzitafsiri. Ni Danieli, kijana Mhebrania aliyechukuliwa utumwani, ndiye aliyetafsiri ndoto hizo kwa msaada wa Mungu. Katika Danieli mlango wa 2, Danieli alimfafanulia ndoto ya sanamu kubwa iliyotengenezwa kwa vitu mbalimbali, ikiwakilisha falme tofauti. Danieli alimwambia kwa ujasiri kwamba nguvu na utawala wa Nebukadneza umetoka kwa Mungu wa mbinguni. Hebu tusome Danieli mlango wa 2 mstari wa 37 hadi 38. Mfalme, wewe ndiwe mfalme wa wafalme. Mungu wa mbinguni amekupa mamlaka, nguvu, uweza na utukufu. Katika mikono yako ameweka wanadamu wote, wanyama wa porini na ndege wa angani. Popote wanapoishi amekufanya mtawala juu yao wote. Wewe ndiwe kichwa kile cha dhahabu. Aya hii ni ya msingi kwa sababu inaonyesha kwamba mamlaka ya Nebukadneza ilitolewa na Mungu mwenyewe. Hata kama alikuwa mfalme wa kipagani, kupanda kwake na utawala wake mkubwa ulikuwa sehemu ya mpango wa Mungu aliye juu ya yote. Mungu ndiye aliyemweka Nebukadneza katika nafasi ya mamlaka, kama vile yeye ndiye anayedhibiti kupanda na kuanguka kwa viongozi na falme zote. Warumi mlango wa 13 mstari wa 1. Lakini mara nyingi, pamoja na nguvu kubwa huja pia kiburi kikubwa. Moyo wa Nebukadneza, kama ilivyokuwa kwa watawala wengi katika historia, ulijaa kiburi alipofanikiwa sana na falme yake kustawi. Alianza kujisifia na kudhani kwamba utukufu wote unatoka kwake, badala ya kutambua mkono wa Mungu katika ushindi na mafanikio yake. Nebukadneza aliingia katika mtego wa kujisifu na kujikuza mwenyewe.
Mfano maarufu zaidi wa kiburi chake ni wakati alipoamuru watu wote wapige magoti na kusujudia sanamu ya dhahabu aliyosimamisha. Rafiki zake Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa kusujudia. Nebukadneza alikasirika sana hadi akaamuru watupwe kwenye tanuru ya moto. Lakini hata pale ambapo Mungu aliwaokoa kwa njia ya ajabu kutoka motoni, Nebukadneza bado hakuelewa kikamilifu ukuu wa Mungu. Ingawa alikiri kwamba Mungu ndiye Mwokozi, Danieli mlango wa 3 mstari wa 28 hadi 29, moyo wake uliendelea kuwa wa kiburi na usiotubu. Ndoto ya pili ya Nebukadneza. Mara ya pili Nebukadneza alikutana na nguvu ya Mungu ilikuwa kupitia ndoto ya ajabu na ya kutisha iliyoandikwa katika Danieli mlango wa 4. Ndoto hii ilimfanya hata yeye, akiwa mfalme mwenye nguvu zaidi duniani, kuwa na hofu na kutafuta majibu. Kama ilivyokuwa awali, aliwaita wachawi, wenye hekima na wanafalsafa wa Babeli wamsaidie kutafsiri ndoto. Lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kutoa maana yake. Hii inaonyesha tofauti kubwa ambayo kitabu cha Danieli huweka wazi: hekima ya Mungu na ufunuo wake daima huzidi hekima ya kibinadamu. Mwishowe, Danieli, ambaye Babeli walimuita Belteshazzar, aliletwa mbele ya mfalme. Danieli tayari alikuwa ameonyesha uwezo alioupata kutoka kwa Mungu wa kutafsiri ndoto. Lakini safari hii ujumbe ulikuwa wa kibinafsi zaidi na mkali zaidi. Nebukadneza alimwamini Danieli kwa sababu alitambua kwamba alikuwa na roho ya miungu watakatifu ndani yake, Danieli mlango wa 4 mstari wa 18. Hata hivyo, bado hakuelewa kwamba hekima ya Danieli ilitoka kwa Mungu wa kweli. Maelezo ya ndoto. Nebukadneza alisimulia ndoto yake, Danieli mlango wa 4 mstari wa 10 hadi 12. Nilipojilaza kitandani, niliona ndoto, nikaona mti umesimama katikati ya dunia, na urefu wake ulikuwa mkubwa sana. Ulikuwa na kuimarika, kilele chake kikiwa kinagusa anga, na ukaonekana hadi miisho ya dunia. Majani yake yalikuwa mazuri, matunda yake yalikuwa mengi, na ulikuwa na chakula kwa wote. Wanyama wa porini walipata kivuli chini yake, ndege walikaa katika matawi yake, na kila kiumbe kilipata chakula chake kutoka humo. Mti huu ulikuwa ishara yenye nguvu. Uliwakilisha Babeli, ufalme uliokuwa unatawala dunia wakati huo. Kama mti huo, Babeli chini ya Nebukadneza ulikuwa imara, wenye nguvu, ukitoa hifadhi, chakula na usalama kwa watu wengi. Nebukadneza mwenyewe alionekana kama chanzo cha nguvu na mafanikio kwa taifa lake. Lakini ndoto haikuishia hapo. Nebukadneza aliendelea kueleza, Danieli mlango wa 4 mstari wa 13 hadi 14. Nilipojilaza kitandani, nikaona katika ndoto, tazama, alishuka malaika mtakatifu kutoka mbinguni. Akapaza sauti kubwa akasema, ukate mti huu, ukate matawi yake, uvue majani yake na matunda yake yasambazwe. Wanyama waliokuwa chini yake wakimbie, na ndege waliokuwa kwenye matawi yake waruke. Hapa ndoto inachukua mwelekeo wa kutisha. Mti uliokuwa mkubwa na wenye nguvu unaamriwa ukatwe. Hii ilikuwa ishara ya kuanguka kwa Nebukadneza, mtu ambaye alifikia kilele cha mafanikio ya kibinadamu, lakini sasa angeondolewa mamlaka. Hata hivyo, ndoto haikuishia na uharibifu kamili. Danieli mlango wa 4 mstari wa 15 unasema, lakini kisiki chake pamoja na mizizi yake kisiondolewe, kifungwe kwa chuma na shaba, kibaki ardhini katikati ya majani ya shamba. Hii ni ishara ya matumaini. Mungu katika rehema yake hakutaka kumwangamiza kabisa Nebukadneza au ufalme wake. Badala yake alitaka kumfundisha kwa kumshusha na kumnyenyekeza hadi pale Nebukadneza atakapokiri ukuu wa Mungu juu ya kila kitu. Kufungwa kwa kisiki kwa chuma na shaba kulionyesha kwamba Nebukadneza angewekewa mipaka na kudhibitiwa. Hii ni kumbusho kwamba hata katika hukumu, Mungu huonyesha neema na daima hutoa nafasi ya wokovu tunaponyenyekea mbele zake. Wakati huu Danieli alifadhaika sana na tafsiri ya ndoto hiyo, lakini akamweleza Nebukadneza waziwazi, Danieli mlango wa 4 mstari wa 24 hadi 25. Mfalme, hii ndiyo tafsiri, na huu ndio uamuzi wa aliye juu zaidi dhidi yako. Utatengwa mbali na watu, utaishi na wanyama wa porini, utakula majani kama ng'ombe, na utaloa kwa umande wa mbinguni.
Vipindi 7 vitapita juu yako hadi utakapotambua kwamba aliye juu zaidi ndiye mwenye mamlaka juu ya falme zote za dunia na humpa yeyote anayemtaka. Maneno haya lazima yalikuwa ya kushangaza kwa mfalme mwenye kiburi. Mti kwenye ndoto ulimwakilisha Nebukadneza na kuangushwa kwake kulimaanisha kwamba angemwacha akili zake na heshima yake ya kifalme. Mungu alitarajia kumvua heshima yake, kumfanya aishi kama mnyama, akila nyasi kama ng'ombe, akiishi porini na kukatwa mbali na maisha ya binadamu. Adhabu hii ya ajabu ilikuwa na kusudi moja kuu, kumfundisha Nebukadneza somo la kina kwamba Mungu peke yake ndiye mtawala juu ya falme zote. Neno vipindi 7 linamaanisha miaka 7. Kwa muda huo mrefu, Nebukadneza angenyenyekezwa hadi akubali ukuu wa Mungu. Hukumu hii haikuwa ya bahati mbaya, bali ilibuniwa mahususi kumnyenyekesha mtu mwenye nguvu zaidi duniani na kumwonyesha kwamba licha ya mafanikio yake, bado alikuwa chini ya mamlaka ya Muumba. Danieli pia alimwomba Nebukadneza atubu, Danieli mlango wa 4 mstari wa 27. Kwa hiyo, mfalme, na kushauri ukubali ushauri wangu, acha dhambi zako kwa kutenda yaliyo sawa, na acha uovu wako kwa kuwatendea huruma waliodhulumiwa. Labda ndipo mafanikio yako yataendelea. Hapa Danieli alimhimiza mfalme aachane na kiburi na uovu wake, akampa nafasi ya kuepuka adhabu hiyo. Hii ilionyesha moyo wa Mungu ambaye daima hutoa nafasi ya toba na urejesho. Lakini kwa bahati mbaya, Nebukadneza hakusikiliza mara moja. Kiburi kilizidi kutawala moyo wake na hukumu ya Mungu ikawa karibu kutimizwa. Kuanguka kwa Nebukadneza. Biblia inasema kwamba mwaka mmoja baada ya ndoto hiyo, Nebukadneza alikuwa akitembea juu ya dari ya jumba lake la kifalme kule Babeli. Hali hii yenyewe ilikuwa ishara, alijiona juu ya kila kitu, akitazama ufalme wake kana kwamba yeye ndiye mwenye nguvu na asiyeweza kuguswa. Akiwa pale, alitamka maneno yaliyodhihirisha kiburi chake, Danieli mlango wa 4 mstari wa 30. Je, huu si Babeli mkubwa nilioujenga kama makao ya kifalme kwa nguvu zangu na kwa ajili ya utukufu wa enzi yangu? Kauli hii ilionyesha wazi kwamba alidhani ukuu wa Babeli ni kazi yake binafsi. Alimsahau Mungu aliyempa mamlaka. Kiburi kilimfanya ajiinue, akidhani kwamba hekima na nguvu zake binafsi ndizo zilizomfikisha hapo. Lakini mara tu baada ya maneno hayo kutoka kinywani mwake, sauti kutoka mbinguni ilivunja majivuno yake. Danieli mlango wa 4 mstari wa 31 hadi 32. Mamlaka yako ya kifalme yameondolewa. Utatengwa mbali na watu, utaishi na wanyama wa porini, utakula majani kama ng'ombe, na vipindi 7 vitapita juu yako hadi utakapotambua kwamba aliye juu zaidi ndiye mwenye mamlaka juu ya falme zote za dunia na humpa yeyote amtakaye. Hapo hapo Nebukadneza alipoteza mamlaka yake yote ya kifalme. Hali ya kichaa ikampata, akaondolewa kati ya watu na kuishi kama mnyama. Alikula majani, akaloa kwa umande, nywele zake zikakuwa kama manyoya ya tai na kucha zake zikawa kama makucha ya ndege. Danieli mlango wa 4 mstari wa 33. Picha hii ya Nebukadneza aliyewahi kuwa mfalme mtukufu sasa akigeuka kuwa kama mnyama ni onyo kali. Ni ushuhuda kwamba Mungu anaweza kumshusha mwenye kiburi mara moja. Hadithi yake inatufundisha kwamba Mungu huchukulia kiburi kwa uzito mkubwa. Kiburi hutufanya tusitambue ukuu wa Mungu na kuchukua sifa ambazo zinapaswa kwenda kwa Mungu peke yake. Wakati tunapojikuza na kukataa kutambua mkono wa Mungu katika maisha yetu, tunajiweka kwenye hatari ya kushushwa chini. Hali ya mfalme Nebukadneza iliendelea kwa nyakati 7 ambazo wasomi wengi hufasiri kama miaka 7. Wakati huu wote alitengwa kabisa na jamii, akiishi peke yake mbali na kiti cha enzi na ufalme aliokuwa akiuongoza. Miaka hiyo 7 ilikuwa na maana kubwa, ilikuwa ya kutosha kumvunja kiburi cha Nebukadneza na kumfundisha kuwa kila kitu hutegemea Mungu. Sasa swali ni, kwa nini Mungu alimgeuza Nebukadneza kuwa kama mnyama? Kwa nini Mungu alitoa hukumu ya ajabu na ya kudhalilisha kwa mfalme huyu mkuu? Jibu linapatikana katika funzo kuu alilokuwa akifundishwa Nebukadneza, na kupitia yeye sisi sote, kuhusu ukuu wa Mungu na hatari ya kiburi cha mwanadamu.
Mabadiliko ya Nebukadneza kuwa kama mnyama hayakuwa adhabu ya bahati mbaya, bali alikuwa kitendo cha makusudi cha Mungu cha kumleta mfalme huyu mahali pa unyenyekevu wa kweli na toba. Nebukadneza alikuwa amepanda juu sana katika mamlaka ya kidunia, lakini moyoni mwake aliamini mafanikio yake yalitokana na yeye mwenyewe. Alikuwa mfano wa kilele cha kiburi, kitu ambacho Biblia huonya mara nyingi. Funzo la kwanza na muhimu alilotakiwa kujifunza ni kwamba Mungu ndiye mwenye mamlaka yote. Nebukadneza alidhani ufalme wake ulikuwa thabiti na hauwezi kuanguka. Alijenga Babeli kuwa moja ya maajabu ya dunia ya kale na alijipatia sifa zote. Lakini alisahau ukweli wa msingi: kila ufalme, kila mtawala na kila mafanikio yako chini ya mamlaka ya Mungu. Zaburi 24 mstari wa 1 inatukumbusha, dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Mungu alimwonyesha Nebukadneza kuwa haijalishi anaonekana mwenye nguvu kiasi gani machoni pa wanadamu, bado yupo chini ya mamlaka ya Mungu aliye juu. Watawala wote, wawe wanatambua au hawatambui, hutumikia chini ya utawala wa Mungu. Hivyo mabadiliko yake kuwa kama mnyama yalikuwa njia ya kuonyesha wazi kuwa nguvu na hadhi yake zote zilitokana na Mungu. Kwa wakati mmoja tu, Mungu angeweza kuchukua kila kitu, hata akili na heshima yake kama mwanadamu. Methali hutufundisha wazi, kiburi hutangulia maangamizi na roho ya majivuno hutangulia kuanguka. Methali 16 mstari wa 18. Kuanguka kwa Nebukadneza kulitokana moja kwa moja na kiburi chake. Alijikuza kiasi cha kuamini hana anayemwajibisha, hata Mungu. Lakini kuanguka kwake kunabaki kuwa onyo la kudumu kuwa hakuna mtu, haijalishi ana nguvu kiasi gani, aliye juu ya hukumu ya Mungu. Baada ya miaka 7 mirefu, Biblia inasema akili ya Nebukadneza ilirejeshwa. Lakini hii haikutokea mpaka alipoelekeza macho yake mbinguni. Katika Danieli 4 mstari wa 34 hadi 35, Nebukadneza anashuhudia, mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadneza nilinyanyua macho yangu mbinguni na akili yangu ikarudi kwangu. Kisha nikamhimidi aliye juu, nikamtukuza na kumheshimu yeye aishiye milele, ambaye mamlaka yake ni ya milele na ufalme wake ni wa vizazi vyote. Wote waishio duniani huhesabiwa kuwa si kitu, hufanya apendavyo kwa jeshi la mbinguni na watu wa duniani. Hakuna awezaye kuzuia mkono wake au kumwambia, umefanya nini? Aya hii ni yenye nguvu sana kwa sababu inaonyesha mabadiliko makubwa ya moyo wa Nebukadneza. Yule mfalme mwenye kiburi aliyekuwa akijisifia sasa alikuwa anamwimbia sifa Mungu na kumtambua kama mtawala wa milele. Nebukadneza alitambua kuwa Mungu peke yake ndiye mwenye mamlaka ya kuinua wafalme na kuwapindua. Alikubali kuwa kila kitu alichokuwa nacho kilikuwa mali ya Mungu. Ni baada ya kukiri ukuu wa Mungu ndipo akili yake iliporejeshwa na hata ufalme wake ukarudishwa. Hii ni kwa sababu rehema na neema ya Mungu daima ipo, lakini hupatikana tu tunapojinyenyekesha na kutambua mamlaka yake juu ya maisha yetu. Hadithi ya Nebukadneza siyo tu simulizi ya mfalme wa kale, bali ni kioo kinachoonyesha hali ya mwanadamu leo. Ni ukumbusho kuwa nguvu, mali na heshima zote ni za muda mfupi, na hakuna chochote kati ya hivyo kinachotufanya tuwe juu ya Mungu. Funzo kuu ni hili: kiburi hututanguliza kwenye kuanguka, lakini unyenyekevu hutuinua mbele za Mungu. Nebukadneza alijiona kama mwenye nguvu kuliko wote, lakini Mungu alimfundisha kuwa bila yeye, mwanadamu ni dhaifu. Hii ni sauti ya onyo kwa wote: tusipojinyenyekesha, Mungu mwenyewe atatunyenyekeza. Lakini hata katika kunyenyekezwa, rehema yake bado ipo. Kuna tumaini kubwa kwa kila mmoja wetu. Pengine na wewe umewahi kufikiri mafanikio yako yametokana na nguvu zako mwenyewe. Pengine kazi, biashara au cheo ulichonacho umekiona kuwa ni kwa sababu ya akili zako au jitihada zako binafsi. Lakini Nebukadneza anatufundisha kwamba kila pumzi tunayovuta ni zawadi kutoka kwa Mungu. Motisha iliyo hapa ni ya kipekee. Haijalishi tumepotea kwa muda gani, Mungu anaweza kuturejesha tukimnyenyekea. Akili ya Nebukadneza ilirudishwa tu baada ya kuinua macho yake mbinguni, na sisi pia tunaweza kurudishiwa heshima, afya, amani na hata ndoto zetu zilizopotea tukimgeukia Mungu.
Hadithi hii inatufundisha pia kuwa Mungu humnyenyekeza mtu si kwa nia ya kumwangamiza, bali kwa nia ya kumwokoa. Nebukadneza alipofika mwisho wa kiburi chake, ndipo alipoanza mwanzo mpya wa kumtambua Mungu. Na sisi pia, wakati mwingine Mungu huruhusu hali zinazotunyenyekeza ili tuone kuwa yeye ndiye chanzo cha maisha, nguvu na kila mafanikio. Kwa hivyo, tuishi maisha ya unyenyekevu, tukikumbuka kuwa kila kitu tulichonacho ni kwa neema yake. Ukubwa wa kweli haupo kwenye mali au hadhi, bali katika kumpa Mungu sifa na kumtambua kuwa yeye ndiye mwenye mamlaka juu ya kila kitu. Marafiki, hebu tutoe funzo hili kwa mioyo yetu, tusijisahau katika kiburi, bali tuwe watu wa shukrani na unyenyekevu kila siku. Tukumbuke kuwa rehema ya Mungu ipo hata pale tunaposhindwa. Na zaidi ya yote, tukumbuke kuwa njia ya ukuu wa kweli ni unyenyekevu mbele za Mungu. Asante kwa kuungana nasi katika safari hii kupitia hadithi ya Nebukadneza. Kama umejifunza jambo leo, tafadhali penda video hii na jiandikishe kwa chaneli yetu kwa mafundisho zaidi ya Biblia. Acha maoni chini, eleza ni funzo gani limekugusa zaidi. Shiriki video hii ili kuwahamasisha wengine pia. Mungu akubariki, na kumbuka, njia ya ukuu wa kweli hupatikana katika unyenyekevu mbele ya Mungu Mwenyezi. Mungu akubariki na akutie nguvu ya kuishi maisha yenye maana, shukrani na unyenyekevu. Shalom.